Wewe sikushiki. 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 Angalia mwingine anataka kuonekana na lazima. Bwana, kuna watu uko na record na simu. Ni nani kina nani hao? Atuwaoni bwana. Wewe na wewe na mic. Hamtaonekana kwa hii video. Boy, boy, smile. Hey, jua yenyewe nakupika pia wewe. Kochare. Watu wanaingia ngadi wa kismile bana. Tabi mtu wanaingia wa kismile pia. Jana, oya, oya. Good one. Ela kupitisha hii video wende weke pali YouTube. Ine ina takunga YouTube channel yangu. Bad boys. Bad boys. Bad girl, bad girl, bad girl. Mini bad girl. Mini bad girl. Mini bad girl. A bad boy in the hour. I don't need bad girl. Bad girls are going to say that. Bad girls, kutoka hapa. Master of ceremonies, mwenye kusimamia kila kitu. Foreman, foreman. YouTube channel, hapa ni Makutesa, yo yo.
Actually, right now we are doing it. We play someone.